Tuko kwenye safu ya michezo ambapo mashindano ya kandanda ya Copa Coca-Cola ya ubingwa barani Afrika yameanza hii leo huko Nakuru. Timu ya St. Anthony kutoka Kenya imelaza Ethiopia mabao 11-1 kwenye mechi ya ufunguzi. Mwanaspoti Jeff Mogire ana taarifa kamili. Ni mashindano yaliyozileta pamoja timu 14 kutoka bara la Afrika, mbwembwe za aina yake zikidhihirisha viwango vya maandalizi. Vijana wa St. Anthony wakiwakilisha Kenya walianza vyema kambini yao kwa kuanyuka Ethiopia mabao 11-1. Wachezaji Fred Odhiambo, Isa Rashid, Jacob Onyango na Haron Kibiwot waliwaadhibu wageni hao Ethiopia bila huruma. Chenga moja huko peke yake sasa anafunga bao 6. Vijana hao wa kocha Peter Mayoyo wana imani ya kufanya vyema kwenye mashindano hayo na kumaliza katika nafasi nzuri. Finali lazima tunaomba Mungu, inshallah. Mungu akipenda tunaifika. Sababu pia nienda natupatia nguvu. Leo ametupatia nguvu tukashinda. Tunangoja next game ambayo ni Wednesday. Tunaweza Kenya. Akina dada nao walijikakamua na kuabwaga Zimbabwe mabao mawili bila jibu. Sharon Khae na Vanessa Nakhae wakihitimisha ushindi huo. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amesema kwamba serikali imbioni kukuza vipaji humu nchini. This tournament is a testimony of the efforts the African countries are making towards the identification, nurturing and development of talent in our co-curricular activities. Ndio mwanzo mkoko unaalika maua. Kenya sasa itachuana na Botswana mnamo Jumatano kujua iwapo wataendelea mbele au la. Jeff Mogire, Runinga Citizen, Nakuru.